Ile kitu alicho nacho. Omae. Amenyanganywa. Gelo otomaka poonge girieko. Tena anakufa pasipokuwa na hekima. Hallelujah. Hallelujah. Adoo huyo kondani. Nataka ninene kuhusu binadamu. Mumano. Na mwandi kejikia. Andiko hiyo aliyeandika atumjui. Tumwambie sikulo ngemano. Walioenda katika chuo cha Biblia wamejua haya. Wakati ninakiliwa walikuwa naongea wana wa Israeli wakiandika. Aliye nena alikuwa ni mtu sawa machoni pa Mungu. Anaitwa Ayubu mtumishi wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba ndio ilikuwa ina neno juu ya Ayubu. Mimi nimefanya ajoi kwa hema. Ajoi atimtongoza msafara. Ah, ajoi huyu. Bwana tuambie sana. Yesu pake. Ayubu nena makale. Ayubu alikuwa mtu sawa. Alikuwa mtu wa kumheshimu Mungu. Imani anajoka Ayubu. Kitu moja ikaja kwa Ayubu. Siku moja ghafla. Ayubu umetendana naye. Ayubu amekaa kwake. Mwanadamu yako. Mali yake yako nje. Upokanye tende. Akashtuka watoto wake. Ambao niwapenda. Neno linakuta. Unasikia? Tulipokuwa kule nje. Bana. Binadamu. Ayubu alikuwa ni tajiri. Hata kama wewe ni tajiri wewe ni binadamu. Hata kama ni maskini ni binadamu. Hata ukiwa kiwete wewe ni binadamu. Ukiwa na shahada wewe ni binadamu. Binadamu anaweza kuwa hai. Hayo ni maneno Ayubu alinena. Kama marafiki wamekuja kumuona. Wanauliza ya kwamba. Haleluya. Unasikia? Wamenakili maneno hapo. Ya marafiki wa Ayubu. Ya wale wa kijiji imenakiliwa kweli. Ile sehemu ya watu wa kijiji imeandikwa. Ukisoma au utapata wa kijiji waongea. Ninaongea kuhusu mtumishi wa Mungu Ayubu. Eh, ukisema ya kwamba jiwe linachafuka. Eh, kama ugonjwa umeingia watu wanaogopa. Watu wakimwona wanachonga nyuma. Kitani hii kuwa msafi. Akitembea anatembea kama askari. Binadamu. Wakafika kwa Ayubu. Wakamwambia Ayubu. Umeelewa kilicho ni? Eh, usema dhambi zako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi niliokea kimaneno mama. Yeye alifanyika bure. Nakadako. Hadi mwanamke. Hadi kidiki huyo ne. Ah, ndio ameenda akamwambia. Kadisadi, amru huyo mate. Wakishaenda tendena kwa kifupi. Walipoingia. Ayubu alikuwa anamuka. Wanauliza. Oni ndio yake ndani hapo. Hii unaishi aje wewe mama? Mwanamke akatoka. Ni wa Yahudi giu Timothy Makwero. Yahudi giu Timothy Makwero. Unego uikaya lo. Yahudi giu Timothy Makwero.